sina. Yeah. Mchina mweusi, mbona umeshindwa mapema hivyo? Ndugu yangu, leo sijaamka vizuri. Kuja hapa shamba nimejifosi tu. Mchina mweusi, kupambana pasipokuwa na mapambano ni sana mchezaji ambaye anapiga chenga asiposongwa. Wewe kwa sasa hivi huwezi ukakata tamaa, kwa sababu mwenzangu dalili unaiona. Mazao kupata viroba 3-4 unayo. Hii mwenzio shamba langu limekufa kabisa. Nikaona sio mbaya nije kukupa support hapa ndugu yangu. Sasa jembe 2 tu nakuja kukaa hapa chini. Nimeshakwambia. Mimi leo nimeamka siko vizuri. Hapa shamba nimekuja tu kujifosi. Na yote hii ni kwa sababu yako wewe. Mchina mweusi, mpambanaji siku zote huwa hachoki. Lakini sawa, tuachane na hii habari. Vipi kuhusu mpango ambao tuliongea majuzi? Kuhusu swala lako wewe la kutafuta mwanamke na kuoa. Umefikia wapi? Swala kuoa mimi bado sijaanza kuoa kabisa. Ndugu yangu, majuzi nimeondoka kwenye shughuli kwa mzee Saramata. Nilimkuta mrembo mmoja, nikasema kwa kuwa ndugu yangu wewe unakaa bila kuoa na umri wako umeshakuwa umesogea sana, nikaona haina budi nije nikufuate kama hivi na nikuelekeze. Mzee Saramata ana mtoto mzuri sana na wewe atakufaa. Mimi bado kuoa, maana naona wanawake ndio wale wale tu na hawana uaminifu kabisa, na sasa hivi ndio wamezidi. Sasa hayo ndo matatizo yetu. Haiwezi ukawahukumu wanawake wote dunia hii. Unajua maisha sasa hivi, unapokuwa unajitengenezea mifumo ya kimaisha, basi na maisha yako yanakwenda hivyo hivyo. Hamna mwanamke ambaye avunje utaratibu wa kimahusiano dunia hii. Ila ukitaka mapenzi ya kweli, we mwenyewe ukiwa na misimamo, unapata mapenzi ya dhati. Alafu, mbona kazi ninayofanya mimi na unafanya kazi hiyo hiyo? Kinachokushinda wewe kuoa nini? Unachohisi mimi, wewe mwenzangu naogopa majukumu. Lakini Mchina mweusi, kazi zetu zinafanana na kipato chetu ndio kile kile. Usiogope majukumu. Umri unasogea. Ni muda kutengeneza familia yako sasa hivi. Hapo nimeanza kukuelewa. Umesema mchumba yuko wapi? Mchumba yuko kwa mzee Saramata. Ani binti yake. Mzuri lakini hivi Mchina mweusi, kwa kuwa upendi kuoa, unavyohisi wewe mimi nitamtafuta mchumba ambaye mbaya nikaja kukwambia swala la kuoa? Najua kabisa wewe mtu wenyewe mambo ya kuoa yenyewe ni mtihani kwako. Mpaka anakuja kukufuata na kukuelekeza jambo hili, ukimuona wewe au chomoi. Basi sawa. Twende. Sawa. Twende tukamuone. Sasa hilo ndio nilikuwa nalitamani mimi kulisikia kutoka kwako. Hapa haina jinsi. Tufanye mpango tuongozane. Sasa hivi kulima kwenyewe najua lishakuwa kali.
Basi tufunge kwa leo. Basi sawa, twende. Cheleweshe. Miwangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia ukanishusha hadhi. Sikufichi na umwa ila simanishi natamani urudi. Wenenda salama nami nitapata hata kunifariji. Wangu mtima uko kwa maji unaelea, naomba uzima mimfa maji nateketea. Zangu dua mina na Odi. Karibu. Asante. Habari Fina? Salama kwema. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Shikamoo. Mara. Karibuni. Asante. Samani. Baba yako mzee Salamata tumemkuta? Nimemkuta hivi. Basi tulikuwa tuna shida naye. Ngoja nikawaitie. Sawa. Karibuni. Asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari za huko nyumbani? Nyumbani tunashukuru. Ndio. Tuko wazima wote. Karibuni. Haya, asante. Basi tukae hapa. Sawa, haina shida. Yawe. Subhanallah. Karibuni. Asante. Karibuni kabisa. Asante. Mzee Salamata. Naam. Wanayo huu ujio sisi tumiona mbali. Sijakuelewa bado. Unaposema nyinyi mmeona mbali, sijajua unamaanisha nini. Ujio huu nimemleta kaka yangu hapa kwako, tumemwona mwali, tunahitaji kuchukua jiko. Sawa, lakini sasa nyinyi mko wawili hapa. Sasa sijamjua muhitaji au mwenyewe anayetaka kuoa ni nani kati yenu. Ni kweli hana muhitaji binti yako, ni huyo hapa kaka yangu. Ni kaka yako huyo? Huyu ni kaka yangu. Ni kaka yako wa kuzalikana au ni wa hiari, labda wa kukutana, kuzoeana kiurafiki? Ni historia ndefu, yaani kifupi tulianza kuzoeana, ni urafiki, lakini mpaka tumefikia hatua tumejenga udugu. Unamfahamu vizuri? Aswa hana matatizo? Hapo hapo Mzee Salamata. Ndio. Mpaka amefikia hatua nimemchukua kaka yangu na kumleta hapa. Nimejiridhisha kabisa huyu sio kijana muhuni. Sawa, lazima nikuulize kwa sababu ndoa sio jambo la masihara. Kumchukua mtoto wa mtu, kumtoa kwao na kwenda kuishi naye huko sehemu nyingine
mimi kama mzazi lazima nihoji, kwa sababu sitaki mwanangu nimpeleke sehemu ambayo sio sahihi au kwa mtu asiyeeleweka. Si unanielewa? Kwa hiyo ndo maana ninakuuliza na ninakuamini sana wewe. Kwa hiyo sifikirii kwamba utamleta mtu muhuni hapa. Basi mimi nashukuru hiyo, mpaka imefikia hatua kuniamini. Basi ni jambo ambalo linatupa faraja sana baina yangu mimi na kaka yangu. Nashukuru. Basi sawa, mimi niseme nashukuru kwa busara zenu na mtazamo wenu. Mimi nashukuru sana kwa sababu mmefuata utaratibu mzuri, lakini kwa sababu mmesema mmekuja kumuona, kama sikosei, mmesema mmekuja kumuona, basi mmemuona, lakini hata binti yangu natumaini amemuona. Kwa hiyo hii ni nafasi yangu mimi kama mzazi, nikae na binti yangu ili nimwambie ujio wenu ulikusudia nini, na yeye kama itakuwa ameridhia, basi tutapeana majibu. Na nyinyi kwa sababu mmekuja kumuona, kama amempenda takuoneni. Mzee Salamata. Naam. Sisi tunashukuru kwa kutupokea, lakini mzee Salamata, tukuombe kitu kimoja. Kwa sasa hivi muda umeshatuishia, kwa tulikuwa tunaomba utupe ruksa tuondoke. Hakuna matatizo, nyinyi mnaweza kwenda, lakini niseme tu karibuni sana. Asante. Karibu. Haya, asante. Sawa. Haya. Halo. Nina binti yangu. Abe baba. Maneno umesikia? Nimesikia baba. Mimi niko ndani. Sawa. Miwangu mtima wa karatasi ukalowesha maji. Mzee Salamata. Naam. Ile siku leo imefika. Nimekuletea huu mzigo. Asante sana. Mimi kwanza nashukuru. Huu mzigo mimi nimeupokea. Lakini kama unavyojua, Fina mimi ni baba yake mzazi. Lakini Fina ana mashangazi, Fina ana madada, Fina ana mama zake na baba zake. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kukuambia chochote mpaka tutakapokutana na familia pande zote mbili, kwa upande wa baba na mama, kujadili juu ya barua hii mlioileta. Baada ya hapo majibu tutakuleteeni. Sawa mzee Salamata, ila kwenye hili nina imani ya hutoniangusha, na mimi nakutegemea sana. Ondoa shaka, mimi kama baba wa Fina, mzazi yoyote hawezi kudharau anapopata neema kama hii kwa binti yake. Kwa hiyo tegemea majibu mazuri. Sawa. Basi nitafurahi sasa. Hakuna matatizo. Sawa, basi mimi nikuombe nikakute kazi zangu nyumbani. Naondoka. Basi mimi nakuruhusu enda kakute shughuli zako. Inshallah, karibu tena, nikukaribishe kwa mara nyingine. Karibu. Asante. Yeah. 啊
Naona mtoto sasa hivi anacheza. Chafujo. Chafujo. Wewe. Za kwako eh? Mtoto kakusadifu mama yake wewe. Fujo. Hodi. Karibu. Aha. Karibu Mchina Mweusi. Haya, asante. Karibu. Asante. Shemeji vipi? Poa. Mzima wakeni? Mzima sijui wewe. Safi kabisa. Karibu. Poa. Vipi mama? Chafujo huyo. Vipi? Karibu. Shukrani. Tupo tumeshashiba hapa. Tunajadili mimi na mzee mwenzangu kuhusu kilimo safari hii. Na kama unavyoona tumelima ufuta, tumitegemea kwamba tutapata. Maana ulishatupa matumaini sasa umefikia hatua magoti, lakini imekuja mvua, mwisho wa picha mazao yenyewe yamerara na maji. Hiyo kweli, sababu hata mimi shamba langu la bondeni lile vile mahindi yenyewe nasikitika sana. Ila nashukuru nitakachokipata ndio hicho Mungu alichonijalia. Sawa, tumuombe Mungu tu basi. Kama mwenzangu kidogo umebakia na cha kupata, basi akujalie upate. Mimi nishakata tamaa sababu hakuna kilichobakia shambani. Basi sawa. Budu, unajua kilichonileta ni kuhusiana na barua uliopeleka. Mchina Mweusi, kumbe amejua masuala yetu ya barua. Mimi barua nimepeleka na leo nimerudishwa majibu. Kifupi, wewe kwa duniani umeshapata, labda kwa Mungu. Majibu yamerudi na mahali natakiwa shilingi 50,000 tu. Unanitania? Ulisikia wapi dunia ya sasa? Mahari shilingi 50,000. Hapana, sikutanii. Huo ndo ukweli. Kifupi wewe umebarikiwa kwenye hili. Bodo, kwa kweli nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana sijategemea jinsi mtoto alivyo mzuri, anavyoita. Ukimwangalia, yani wewe mwenyewe unavutiwa. Afake mahari shilingi 50,000. Yani nasema asante sana rafiki yangu. Kwa sasa hivi hauna nafasi ya kunishukuru. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu tufanikishe jambo letu. Alafu usiwe unajaji kuhusu swala la 50,000. Swala la ndoa ni makubaliano. Watu wanaoa hata kwa misahafu. Mimi mke wangu nimemuoa kwa shilingi 50,000 tu. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila kwa sasa nataka tupange shughuli ya harusi iwe mapema sana, wala tusichelewe. Sawa. Kifupi ni kujipanga ili tukamilishe jambo hili. Budo. Kwa basi mimi niache niende kwanza. Sawa, hamna shida. Sisi tupo hapa tunajadili hapa kuhusu maisha yetu haya. Nitakuja kesho kwa ajili ya kupanga mambo ya harusi. Basi sawa, hatuna shida. Shemeji kwa hili? Karibu shemeji. Mke wangu Mchina Mweusi wa moto anajua ndoa kama ni kitu chepesi. Ngoja aingie kwenye shughuli ya ndoa aone. Mashaka kweli. Kwa tunakula nini leo? Chochote jamani. Eti. Odi. Karibu. Asante. Karibu kabisa dada. Asante kaka. Habari za huko nyumbani? Salama kaka. Sijui wewe umeshindaje? Nashukuru dada, nimeshinda salama. Kaka. Naam. Ndio umekifanya nini? Kakaangu wakunifanyia hivyo kweli? Kunipigia simu kunielekeza mambo juu juu. Kwa nini usinipigia simu nikafika hapa tukaongea pamoja? Maamuzi uliyachukua. Mimi nikiwa kama shangazi sijapendezana hata kidogo. Dada,
Kwani Fina ni mtoto wa nani? Fina. Sawa kaka, ni mtoto wako, lakini ni mtoto wangu pia. Nikiwa mimi ni shangazi yake, itakuwa mimi sio mwanangu kweli kakaangu? Mwenye mamlaka ya kumuozesha Fina ni nani? Shangazi au baba? Fina. Mwenye mamlaka ya kumuozesha Fina ni baba, lakini wakati huo na kina shangazi wawepo. Kwa hiyo dada, Fina umuhimu wake unaujua sasa hivi, kwa sababu amekuwa na anaolewa, ndio unajua umuhimu wa Fina. Kipindi kile yuko mdogo, nahangaika naye, nikienda shambani niko mgongoni kwangu, nikienda kijijini kutafuta dagaa na mbeba. Nyinyi mmetulia majumbani kwenu, hamna habari kabisa. Hapana kaka, unakosea. Hebu mshibe Mungu mkili Maulana. Unachosema uko sahihi kweli kaka? Wewe Fina unanilea peke yako? Leo hii kwa sababu kashatokea mchumba, anataka kuolewa, shangazi sina maana. Lakini mwanzo ulivyokuwa unataka kwenda huko, dada, nakuletea mtoto, wala ulikuwa uyajui. Asante kaka yangu, lakini mimi sijapenda. Naongea kama mzazi wa Fina. Fina ataolewa. Utake ataolewa, usitake ataolewa. Full stop. Kama utachukua maamuzi ya kumuozesha Fina, hakikisha udugu wetu utakufa. Fina. Wangu wa moyo. Fina. Umeniacha umenikimbia. Fina mama. Fina.